alaikum. Alaikum salamu wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Jana wakati tunakula daku, Allahu akbar, kuna chakula kilibaki. Tumsalieni mtume. Cha kushangaza, nimerudi leo chakula hakipo. Astaghfirullah. Vipi, ulikimwaga? Kumwaga chakula, wewe si ndio uliniambia kumwaga chakula zambi. Kwa hiyo leo hujafunga? Eti? Leo hujafunga. Kumwaga chakula wewe, si uliniambia zambi. Kwa hiyo umekula? Hmm? Umekula. Kwa nini wewe ulikwambia kumwaga chakula zambi nani? Maandiko yanasema hivyo. Mimi sijala. Wewe hujala. Na maandiko yanasema hivyo. Nani aliyokula kama sio malaika wamekuja kutoka tungekimwaga tungepata zambi. Unacheza na malaika nini mjomba? Stani. Nambe. Mwaka huu bwana kilimo kimenikubali. Aha. Katika eka 15. Zote ukiangalia ni mahindi, yani shamba limejaa mahindi, limejaa mpunga. Ongela sana. Kiufupi tuseme laba kimejichanganya kilimo mwaka huu kwangu. Safi. Nimekosa milioni 50, milioni 40. Acha bwana. Maisha ya kijijini Morogoro nasema hivi. Bye bye. Wanakuja kuishi da sasa. Wewe. Chef, hebu niache. Akili yangu Marekani. Marekani? Mm. Nauli kwanza bei gani Marekani? Kwa ndege au? Pikipiki. Mjomba. Bwakila. Talia jioni. Abadeli tunafuturuni ni. Magimbi na chapati. Gimbi na chapati? Eee. Misili magimbi na chapati sifuturu mimi. Asa utafuturu nini? Kama wewe unakula magimbi na chapati mda ya kufuturu. Misili sasa basi tuache tuamue moja mchangao. Aya basi tutakula chips na kuku. Chips na kuku futari wapi. Na wapi bwana misili kama vipi tujue moja. Basi chagua wewe unataka kufuturu nini? Mchangao. Mchangao vipi baadaye? Abana vipi na mjomba bwana jiongeze ujue kabisa mtoto leo kakamatika. Mjomba stai. Anko Bwakila. Kuna ulazima wa kuendesha leseni mpaka uwe na gari? Kuna ulazima wa kuendesha gari mpaka uwe na leseni mtu? Iyo lazima. Kama kuendesha gari unajua, lakini leseni una, lakini ukipiga stasa gari naenda, kuna ulazima wa leseni? Kwa sheria za nchi yetu, uwezi kuendesha gari hadi uwe na leseni. Kwa ni leseni ni kitu gani kwenye gari? Yani kinini? Leseni ndio inakutambulisha kwamba wewe ni dereva na umesoma. Kumbe kuendesha gari mpaka usome? Yani kama hujasoma ni bora ukajiepusha ukakaa kushoto tu. Sasa magari ya waheshimiwa wanakaga kushoto hapa. Dereva ndio aliyosoma kwa hiyo. Kumuendesha mheshimiwa lazima uwe umesoma. Kwa mheshimiwa pale akakushoto unamaanisha kichwani mjomba? Mimi sijamaanisha hivyo bwaki. Wewe. Kude. Stani. Niambie. Hivi ni kilimo gani kinaongoza kulimo kwa wingi hapo Marekani? Basketball. Mjomba wangu stani. Nakusikia Wakila. Ni bwana kunywa maji leo. Hebu acha ujinga wako wewe. Kidogo sinyu sana kwenye kikombe chini huko kabisa. Subiri adhana alafu utakunywa hayo maji. Basi niruhusu nikaoge bafuni. Wewe usiende. Ukioga najua utakunywa maji. Ukioga utakunywa maji. Utakunywa maji choni. Mjomba mjomba. Asa michezo hiyo utotoni tushaifanya sana. Asa nami suni ache ni mmalizi utototo wangu. Mjomba. Bwakila. Minauma bwana, seme ukweli naumwa mimi. Unaumwa nini? Unaumwa nini? Jiongeze nawe bwana, suna unajua kali mjomba. Ebu acha ujinga, subiri mpaka saa 12 ndo ufungulie. Sio kufungulia. Naumwa uelewe, naumwa nipeleke hospitali Dr. Kandi kidozi. Lakini kama utaandikiwa dawa utakunywa baada ya kufungulia. Eti? Hizo dawa utakunywa baada ya kufungulia.
Asa dokta msikiza dokta. Akisema nimeze mda huu sawa. Ama atasema mpaka azana ndo nifungulie basi tutatafuta hospitali nyingine. Stani. Mkude. Ishu ya mkopo ule nilikwambia kama nataka ngope milioni 10. Ulinambia. Ayo isha tiki washaniwekea. Kwa hiyo sasa ndo mipango yetu ile. Alafu nilikuwa nataka nikupigie simu muda si mrefu. Kuhusu mipango. Ali ya baba yako. Baba? Baba yako huko hali mbaya. Figo imefeli. Figo? Eh. Ndio asibilia enza wako pia afa na feli feli mafigo. Kwa hiyo unatakiwa ufanyike mpango abadilishwe. Sina takiwa ya sasa. Bei gani? Milioni 10. Ipi sasa? Inabidi itumike ambayo ipo. Hii niliyokopa ya mchango wa family. Kwa haraka haraka bora tutumie hiyo lokopa kuokoa maisha ya mzee. Yaani lala ya mzee na hiyo na lakini bora nipate na mtu. Stani. Mbona watu wako wasumbufu bwana vuruga vuruga hapa? Watu gani? Wewe si tumeongea kuna gari inauzwa bei rahisi. Milioni 2 umeniambia nunua ukipeleka bodi hiyo. Tunakuja kuuza milioni 7. Ndio. Niko bodi sasa hapa mbona hawaelewi nao vurugu vurugu hapa? Wanaongea vitu si waelewi. Wanasemaje? Eti wanataka filamu tena. Filamu na gari yangu wapi na wapi? Ha? Kumbe wewe umeenda posta bodi ya filamu. Tena? Basi una akili wewe. Akili unazo wewe uliosema bodi afu hujasema bodi gani? Uko. Yes, nambia. Eti watu wanasema hivi mjomba. Eti mtu kama huna kichogo. Eti unakuwa hauna akili kweli. Kweli. Wewe kichogo kwa baki cha kana kichogo. Nini wewe? Kichwa changu mbona mimi akina kichogo mimi? Baba wewe. Kati ya akili za mama yako na akili za mimi baba yako. Ungependa uje kulizia kilizana? Baba wewe. Unanitega sasa unataka kunifumue mikofi. Upo nani ni kwani? Nipo peke yangu. Are you sure? It is not. Sure. Kweli sio na kuja kujibu hapo afu nije kumchukiza mama. Are you sure bwana wewe kuona hizi na wewe? Nalisia akili zako. Kwa sababu mama yako hayupo ndo unajibu hivyo. Angekuwepo mama yako. Nalisia akili zote. Nichanganyike basi ndio moja. Wakira wewe. Mjukuu wa mzee Simba. Hivi ulishawahi kujiuliza kilichonileta huku Marekani? Hata nikijiuliza bila kuniambia mwenyewe nitajua vipi? Aya uwe na kaba so kitu kidogo lopolopo. Lopolopo? Ijembe. Mi usalama mwenzio. Upo Magomeni usalama? Mimi akiliza kuna waza Tanzania tu. Usalama mimi, usalama. Usalama upo sehemu gani ndio? Fuzi acha kwa boxi. Umpelelezi. Mkwambie. Mpelelezi wewe mpelelezi mama kajenga nyumba ujue. Kajenga nyumba? Sasa. Ela kapatazi. Ndo ufanye upelelezi sasa. Wakila. Full name. Naam. Ramadhani inakuja. Ramadhani. Nitakuwa Morogoro kwa mama. Asa ukiwa Morogoro ndo uwezi kufunga au kuswali. Kwani Ramadhani hadi Morogoro watu wanafunga? Sasa je? Basi mimi naenda kwa shangazi Zanzibar. Asa alikwambia Zanzibar hawafungi nani? Mkoa gani Ramadhani hamna kwani? Kwani wewe hutaki kufunga? Nisifunge. Lazima tu sana hivyo hivyo. Bagira. Baba. Bagira wewe. Rabeka. Afu mwezi wa Ramadhani ukiona karibia unajifanya una sauti mbalimbali. Sina kusikia sasa nayo ushaanza. So kwa sababu niko Marekani, wache kufunga.
mwezi Shabani huu kesho kuta mwezi wa Ramadhani. Ujiandae kabisa usije kuleta maswala yako ya vidonda vya tumbo. Mwaka huu nafunga zote. Kwani mwaka jana hukufunga? Eh? Maswala yako mbona mstuko mstuko? Shuaini bwa kila hukufunga mwaka jana. Na mimi sifungi. Basi tuzifunge. Mkude. Lion of Simba State America, New York opposite na Ikulu. Gari huko Marekani bei gani? Gari. Ah. Unamaanisha kaa? Yes. Okay. Ukinunua laba huko unaongezewa gari kama ile yako hapo. Mkude hebu acha uongo basi. Uongo? Kwa serious. Labda nilo kutumia juzi ile ya 50 cent uliona. Ah, niliona. Nauzwa milioni 27 huko. Gari yako milioni ngapi? Milioni 7. Sasa hizo unapata kama 3. Kinunua labda unaongezewa gari. Ukienda kununua hapo supermarket unapewa gari ya kurudi na nyumbani sio kuliangusha hapo. Ukiguna kama hivyo unalipwa milioni 300. Kwa hiyo kwa siku ukipiga mpaka jioni naongeza mabilioni kama 97.2. Wakila. Mjomba. Nimesikia leo hujaenda shule. Ah, shule ya nini bwana mimi? Nikae tu nisubirie kuja kupata kazi. Utakuja kufanya kazi gani kama hujasoma? Wewe nawe? Sina kunywa mipombe tu basi. Nani unamjua yeye kapata kazi kwa ajili ya pombe? Is it okay? Is it okay? Ai. Mama, na nguva. Baba. Baba. Wewe kwa mke uwezi. Nimepitia bana. Shikamo. Mbavu. Shikamo. Baba, eti shikamo. Baba. Eti baba, shikamo baba. Mjomba, mjomba. Mjomba wewe, mjomba leo umekuwa mbaya, baya baya, baya uo, mjomba leo umekuwa mbaya. Ubaya wangu mimi ni nini? Wa kumkimbia baba Kongo kweli, mwezi mgeni Kongo, kisa mmefungwa goli nne na TV Mazembe, ukamtoke mwenzi akutafutia sikuone. Je, mkifungwa nane? Nane imekuwa rede hiyo, wale wasingeweza kutufunga nane sisi. Kisa natipi Mazembe. Nne zimewezekana vipi na nne zishindikane? Asante kawaida tu. Kwa hiyo kufungua fungua kumbe kawaida kwenu. Mi sijamaanisha. Wewe, shakuelewa. Baba. Ukifeli shule tena, tafali unachezea mikwenzi. Mwe. Mumtafute mtu kumpiga mikwenzi yenu. Nilivyojipanga kwenye mapepa ya mwaka huu, atawali muta kuja kwa stadia abisha. Tisa, mara nane ngapi? 52. Salama, 12. 16. 24, mara 67. 93. 12. 7. Kumbe kichwa chako sahibi kiko vizuri. Eti, kumbe laba kichwa ni, nawe hamna kitu. Mambo ya mpira staki, tuzungumzie mambo ya Mungu. Tulia wewe, this is the Simba. Tuliwaambia sisi, wale wa Kongo pale hawatoki. Ona sasa, vidume hao, kazi kwenu nyie mjifanya hao, ansa kiko wapi sasa. Tumewapiga hizo? Tumsa, edu tumsa, mi mambo ya mpira staki bwana. Zungumzie mambo ya Mungu, ufikiri kifo chako. Umefanya mambo gani dunia ni iliwende peponi, unazaa mambo ya moto moto. Niacha wa. Wewe uliongea sana ujue, uliongea sana, tena nyamaza. Eti ukisikia ndombolo, ndombolo kiko wapi? Unafikiria mambo ya mpira mjomba kweli? Juzi tumetoka kwenye misiba hapa, dabo dabo. Unawaza mambo ya dunia mpira. Unakufaidia nini ukifa? Wakila, inaumaga hiyo. Mmechezea Iringa kwa kina Kamwene. Mkajua fulani mtakuja kuipatia taifa. Taifa lile ni kabuli, lazima tuwazike. Wewe umcheza uhitaji asila. Eh bwana niache mimi niandae kesho yangu masala duniani ya mpito mimi sitaki. Halo? Shamu kwale ya kupesa mbongo yo. Ndombolo.
Yaani ukisikia ti ilo goli la kwanza MC Vita shafunga Simba. Unawajua Simba, unawasikia. Mtu afungwe nyumbani. Ndombolo ndombola di. Goli la pili mjomba hilo mnachezea pale pale Taifa. Yaani kila unaposikia ndombolo ndombolo, hiyo zinakuja zile zile hamsa. Tano mnapigwa tano, yani kama mnakuja kukumbushwa TBT. Eti mnaloga eti wakishika airport. Naloga akongo acha wi mjomba. Wamepitia Uganda wanakuja na basi. Aba mkaloge tena. Wakila. Baba. Shule zimefunguliwa. Sasa ulichokifanya 2018 sitaki kukiona 2019. 2018 nifanya nini? Wewe mitihani yako yote ukapate pate mabuyu kwa kila kweli. Sitaki bwana vitivo vijirudi 2019. Baba 2019 tegemea makubwa sana. Kwanza paya chanto. Sasa unisikilize. Ukitoka shule tusheni. Ukitoka tusheni unakwenda madrasa. Hakuna muda wa kucheza. Shule tusheni madrasa. Umenielewa? Kwa nini nilivyokuelewa mimi hapo? Kitu kimoja lazima ni feli. Kwa nini? Mshika mawili. Wakila. Eh, anko. Hivi kwa mfano wewe ungekuwa umefikia umri wa kupiga kula. Eh, ningekuwa. Ungekichagua chama gani? Chama. Eh. Chama cha kuchagua. Unajua kwanza mimi sipendagi pilipili. Najua kuwa wewe upendi pilipili, lakini unapenda chama gani? Napenda chama zile za chumvi mimi. Nini? Napenda za chumvi za pilipili sili mimi. Wakila. Mjomba. Mwaka umeshaisha sasa. Sana. Happy birthday. Eti happy birthday. Hivi happy birthday. Au happy new year. Happy new year bwana. Oh. Tumeingia mwaka mwingine. Sana. Lise. Ujinga ulikuwa unaofanya mwaka jana usijirudie tena mwaka huu. 2018 ufanye mambo ya 2017. Unaishi dunia gani kama sio ujinga huu? Ehe. Yani kifupi unatakiwa uishi kwa malengo. Kwa malengo? Ehe. Kwa sasa hivi kukana mimi utaki. Kwa nini? Unipeleke kwa malengo huko. Mimi sijazoea bana na hapa hapa. Wakila. Anko Stani Bakola. Anko Stani Bakola. Hivyo ya akili yako itatulia lini? Utakuwa lini Wakila? Ya, kwa nini tena? Sasa mimi sijaelewa sababu ile kufanya wewe kumwaga mwaga michele huko ndani, kumwaga mamaji umetimua timua mito umetupa tupa ovyo. Yaani ndani kuko ovyo ta fulani. Kwa nini? Ah, sio mimi anko. Sio wewe nani wakati mimi naishi na nani huko ndani? Ya, mimi naelewa sasa wakati mimi nilijua sio mimi nikajua mimi. Sio mimi. Sasa hebu nisikilize kuanzia leo. Mimi sikupeleki Coco Beach wewe kwenda kuogelea. Eti. Wala sikupeleki Mlimani City kwenda kuangalia movie. Mpaka utakwanza uko wapi bwana? Niko Coco Beach nikitoka hapa naenda Mlimani City kuangalia sinema. Anko Stani. Nywele hizi zimekuwa kubwa, nipeleke saluni nikanyoe. Wakila. Ni bora nikanunua wembe nikunyoe mwenyewe. We. Anko bwana. Umeona kitu changu cha mazoezi? Cha mazoezi vipi sasa? Bana unataka unipunywe punywe nipeleke saluni? Ela sasa hivi hamna. Wewe utataka kuagana kunywa nani? Mimi nikipata hela siku moja moja nitakuwa naenda saluni. Saluni? Eh. Una akili sana. Wewe unenyage mimi afu wewe ndage saluni. Eh. Kwa nini na mimi nisikunywage tunyoane umdani? Wewe umejifunza lini kunyoa? Wewe kunyoa umejifunza lini kwani? Kwao tunabishana sasa. Ah. Kubishana vipi? Kwa nini wakubwa mnakuaga na hasira hasira sasa? Hasira vipi? Mimi sijaikuona wewe ukinyoa, sawa? Sawa. Na wewe hujawahi kuniona mimi. Aha. Kikubwa hapa uaminifu. Tuaminiane tukabiziane mimi bichwa hii. Tunyoane litakalotokea. Tutaomba na samahani tu. Wakila. Anko. Uko wapi? Nipo kwa kina Kibena huku. Kwa hiyo kumbe mimi nimeondoka hapo, wewe hujaenda shule. Wewe. Mimi wewe ulivotoka shati pale silioni umeiba watu. Mbona mimi nimeondoka shati nimeliacha nje hapo? Wewe.
Leo nalonga hapo ina maana nijibia mwenyewe. Nini? Nimejibia mwenyewe sasa unavyosema hivyo. Ah, alafu mwa nimeshakwambiaga ukifua shati anikia kamba ya ndani, usianike nje. Asibati mbaya wameiba na zalirao. Hebu sikia sasa. Eh. Nenda kabatini. Eh. Utakuta kuna shati jipya. Shati jipya? Eh. Lichukue uende shule. Sawa, nunua nje shati bila kuniambia. Nimekuambia kachukue shati uvae uende shule. Alafu alivyo ajinga eti ameniibia na bukta. Stani stani bakola. Eh, niambia. Wewe uko wapi mchongo shati kiwe unalalala? Uko wapi? Mimi niko home. Hebu kama una muda kimbia bandarini pale faster. Bandarini? Eh. Bandarini kuna nini? Ah, sikuhusu madili yangu yale ya viwanja sasa nimepata wana wapya. Mkudo ushajiingiza kwenye masuala ya viwanja tena. Ukija kutapeliwa mimi simo hapo. Yeah, unafikiri ninunua viwanja hapa tena? Mimi nitakuwa boya sasa. Unanunua wapi? Kuna wana wamesema ni watu milioni 5. Waniagizie viwanja nje, so hapa utapeli tapeli tu. Nimeagiza viwanja Dubai. Dubai? Kwani umepanga uende ukaishi Dubai? Niishi Dubai vipi sasa, naye akili zako mbona na kuwaka mtoto mdogo? Kumbe viwanja viko kwenye boti, vishafika, viko bandarini posta. Posta? Da, mkudo shazoea kutapeliwa. Yaani ushatapeliwa hapo. Tapeliwa vipi sasa nawe? Baba, liba na adi yetu iko pale pale bwana. Adi ya kwenda Saudi eti. Saudi bwana, twende Saudi kama ulivyoniahidi. Kwa hiyo akili yako mimi nipande basi. Barabara ni pipi. Pwa mpaka da. Natoka pale tena mpaka airport. Kwenye ndege ya watu ndani. Tunazula juu huko. Ah, limekuja kupotea ndege la watu huko. Wani sio tulipoteza. Sisi ndio tufike Saudi. Sio mpotezanya. Kwa nini unapenda kukatania vitu ovyo? Aya Saudi tunaenda kufikia kwa nani? Kwa Diamond. Nani? Nyumbani kwa Diamond Platinum. Wewe hujui kama Diamond ina beef naye? Mm, baba. Ka beef gani ule uko nalo na Diamond? Tuna beef la asili sisi kwenye mizimu. Acha kujibrandi. Baba sema una hela. Pumbavu. Mbona elewa? Asiye kakwambia Abdala Ismaili. Wewe umejuaje kama kanaambia Abdala Ismaili? Silo bolo bolo ndo maana yake silo bolo. Kwa hiyo kweli? Eh? Kwa hiyo kweli? Eh? Mkude. My name hapo. Uko wapi? Mwanza Rock City. Mwanza sehemu gani? Eh? Mwanza sehemu gani? Ah, bana we. Sio kanipeleka jela. Ujue niko Mwanza. Ndiyo, uko Mwanza sehemu gani? Hapa. Nipo hapa. Hapa wapi sasa? Mwanza. Ndiyo, sehemu gani sasa? Oh? Mwanza kubwa, wewe uko sehemu gani? Wimbo mpya wa Rayvanny alomshikisha Diamond na ujue. Eh. Eh, niko hapa hapa. Ndo wapi sasa? Si uniambie wapi? Bana we, kuna basa hata bwana. Bwana uko wapi? Kwani wewe Mwanza upajue? Napajua. Wimbo wa Rayvanny alomshikisha Diamond. Eh, niko hapo. Wakila. Sikilize kwa makini. Aha. Ushaanza vurugu vurugu. Kwenye friji kuna kuku. We, alhamdulillah. Alhamdulillah ya nini sasa? Sina shukuru kana una kama zali. Kutoka kuku anakuja kuku. Usije kamla kuku ana sumu yule. We, mjomba. Eh, kuku ana sumu, simle kabisa. Alumi na machare sana. Machare ya nini? Oje alimetoka kunywa maziwa. Kwani umemla? Ah, nimle wapi mimi na kunyama za kwa afya. Wakila. Assalamu alaikum. Vipi somu ya leo? Somu ya leo. Sio kali sana wala. Sio ya kufanya nilegelege kama juzi. Yaani alhamdulillah, Mungu akifanikia hadi sita eh. Hivi. Unajua kwamba najua tangu chungu cha kwanza mpaka leo hujafunga hata siku moja. Eh? Eh, ndio hivyo. Kivipi? Unajua huko ndani nimeweka kamera kwa ajili yako. Kamera tena? Eh. Umeweka kamera? Ndio, nimeweka kamera huko ndani. Kila unachokifanya najua. Wote leo nimekula nini?
Kwa hiyo leo hujafunga? Nimefunga. Sasa kwa nini unaniambia ni hotel? Wewe si umesema kuna kamera humu. Hotel kaza kama mimi nimekula nini leo? Hujachukua soda kwenye friji na keki? Eh, hey, kumbe ndani humu kuna mi kamera kweli. Mjomba. Hivi unafuatilia kombe la dunia? Moza ni kombe la dunia. Izi zisi nafuatilia bwana. Haya, kati ya Cristiano Ronaldo na Messi, nani anamzidi mwenzie? Kimpira? Eh. Yaa. Asa mjomba, Argentina tamanza sisi hivyo. Kazi kutafuta hapo tugo Tanzania yetu, tutatafuta upate jina hilo. Labda washindane ndio. Mjomba. Za Morogoro. Mbaya. Lakini sio mbaya sana, nzuri kidogo mbaya. Hey, ubaya yake nini sasa? No, uma. Unaumwa nini? Nimeanguka, nilipanda juu ya mnazi. Jamani. Asa juu ya mnazi ulikuwa unafanya nini? Bima. Bima? Wasumeni kati ya bima ya afya. Bima ya afya imefanya nini? Mwaka pili ujue, sija umwa, pesa zako zinaenda bule bule. Kwa hiyo? Nimejiangusha. Tende na usawa na pesa zako. We Bwakila? Wewe. Nini? Kichwa. Kichwa kimefanya nini? Kinauma alafu saa 7 mchana jua kali mpaka saa 12 leo mjomba. Sasa usome dua tu alafu upumzike. Alafu nywa maji? Ah ah, soma dua alafu pumzika. Kwa hilo chungu changapi? Wewe chungu changapi vipi bwana? Hebu soma dua alafu pumzika. Nisome basi dua ile ambayo unasomaga maji yako afu unanipa na kunywa ile. Hebu acha ujinga wako. Ile ndio inanisaidia za mjomba saa 7 mpaka saa 12 mimi kiu kimenikamata.